awali kabla ya Mungu wao. Walipokuwa wanafanya haya, maana yake walimchukiza Mungu, walimchukiza mtumishi wa Bwana anaitwa Joshua. Maandiko nasema Joshua akasimama akawaambia, chagueni leo wa kumtumikia ni nani, kama ni miungu ya baba zenu au Mungu wetu, lakini mimi na nyumba yangu. Joshua akajipambanua, pamoja na yote lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Sema amina. Ili neno limenitia moyo sana. Unajua katika utumishi kuna hali wakati mwingine ya kukatishwa tamaa. Hapa nikwambie hivi, haya maendeleo unayoyaona hata tumepiga hatua kwa sasa hivi, tunamshukuru Mungu kwa neema. Sio wote wanatamani maendeleo yafanyike ndani ya kanisa. I'm telling you. Sio wote. Tuko tunafanya mambo makubwa, tunapanga kwa ajili ya vyombo. Kuna wengine mioyo yao inanung'unika. Hivi mchungaji, pesa zote hizo tunapeleka kwenye vyombo, tunapeleka siku kwenye kurekebisha kanisa. Maana yake ni kwamba moyo wako hauko kwa ajili ya kumtumikia Mungu, unawaza mambo mengine. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini neno la faraja linalonitia moyo ya kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Leo ukikataa shauri yako, leo ukiacha shauri yako, lakini sisi kama Bwana ametaka tutamtumikia Bwana, maana tunajua katika safari ya utumishi wako sipo baraka za Bwana mbele yetu, kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Ndio maana usimwangalie mtu unapomtumikia Mungu. Simwangalie mtu. Kuna mwingine anaanza kumtumikia Mungu anakatishwa tamaa. Kakatishwa tamaa kwa maneno ya uzushi, kwa maneno ya uongo, kwa maneno ya kufarakanisha. Baadaye unashangaa mtu hata kwenye utoaji alikuwa anatoa vizuri, anaacha kutoa kwa sababu ya maneno ya watu. Anaacha kuja ibadani kwa sababu amesema. Anaacha kuja ibadani kwa sababu tu za hapa na pale. Sikiliza, hata kama watu watakusema vibaya, hata kama watu wakakaa vikao kwa ajili yako, wakasema unajipendekeza kwa mchungaji, unajipendekeza kanisani, sikiliza, ni heri ujipendekeze kwa ajili ya kazi ya Bwana, maana kuna salamu ambazo Bwana amesiweka kwa ajili yetu. Yale majimbo ambayo Bwana ameandaa kwa ajili ya kazi yake, hata uyaseme vipi, yameonyesha, yanaendelea kuonyesha msimamo wa kupendea na Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Na ndio watu wanaotaka magorofani mahali hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Umesema kidogo tu unanuna. Shirika moja na kupigia moja anasema, yaani mchungaji ukitaka nije kwa kanisani, mtu fulani ananipa masharti. Mtu fulani na mtu fulani siwataki kwenye uongozi. Kama mgeukie kwa sababu wewe uko kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya Yesu hapa. Jamani, hapa hatujaja kwa ajili ya baharia mpira. Baharia mpira anakuwa yupo na akaondoka, lakini kazi ya Bwana itaendelea kwa jina la Yesu. Tumikia Bwana, tutaendelea kwa jina la Yesu. Na kupa pole wewe unayekuja kwa ajili ya mchungaji. Mchungaji anamlinda, lakini Yesu nampigia ana uzima wa milele kwa ajili yako. Chuma unapolengeleka kwenye kumtumikia Mungu, unapata hasara mwenyewe, sio Mungu. Kumwambia zako, unapata hasara wewe. Wala sio kanisa, wala sio mtumishi wa Mungu. Mimi nina thawabu yangu Bwana ameiandaa. Ndio maana tunajichochea usiku na mchana kuwaombea. Tunajichochea usiku na mchana kuwatumikia, kwa sababu tunajua baada ya maisha haya ipo thawabu ambayo Bwana ameiandaa. Ipo taji ambayo Bwana ameiandaa kwa ajili yetu. Haleluya. Watu masiala kuniacha kazi, mke wangu huyu. Sasa hivi amesema nisio namsimamisha sana. Sasa baba, unajua kuna nisimamisha hata inachoka sana. Nimekuelewa. Debora huyu hapa alikuja Moshi. Alifika nyumbani. Kama haujaitwa na Mungu, nataka nikwambie hauwezi kaacha kazi aliyokuwa anafanya huyu mama. Yaani kama hujaitwa na Mungu. Ndio maana kwa taarifa tena mimi nawasikiaga hivi. Yaani kama mchungaji na kuangalia hujui Mungu
Mungu alipomtoa huyu. Mbona amekaa pesa, yaani mimi nasimuelewe, utamuelewa tu mbele ya safari kwa jina la Yesu aliye hai. Alafu majitu ambayo Mungu ameyachagua hayaeleweki mapema. Ukieleweka mapema unakuwa yani hauna utamu. Haueleweki mapema. Lakini dakika za ndio utamuelewa kwamba huyu Bwana alimleta kwa jina la Yesu. Alimleta kwa jina la Yesu. Kabisa. Kazi ambayo anafanya, kazi yenye mshahara mkubwa. Lakini akasema baba, hapana, siwezi nikabaki. Mungu amekuita, lazima twende pamoja. Na hata mimi nilipokuwepo, sio kwamba posho haikuwepo, ilikuwa posho nzuri. Tena ambayo haina stress. Hapa tunakamatana kweli kweli, usifanye masiara. Kuna hukumu ya mwisho. Wanatakuachilia. Kuna watu wamestaarabika. Kwa Mungu ametuita, sema amina. Yaani utake ama usitake, ndio imeshakuwa Bwana ametuita na ametuweka hapa. Tutaendelea kutumikia kusudi la Bwana mpaka wakati wa Bwana utakapofika, nasi tutaondoka. Bwana atanyanyua wengine, wataendeleza kazi ya Bwana na itaendelea kwa jina la Yesu. Kwa hiyo usiponielewa shauri yako, inachojua Bwana mbingu silikubali sisi kuwepo na kuendelea kutumikia kusudi la Bwana. Na nakutayarishi mapema. Kama unielewe, njoo niambie mchungaji, nataka niondoke. Nitakuandikia barua ya Kiingereza sio ya Kiswahili. Na nitasaini vizuri. Ni bora utembee na watu wawili au watatu wanaokuelewa kuliko ukatembea na watu ambao wana maneno ya hovyo na amejaa moyoni mwao. Kazi yao kila siku ni kuvuruga kanisa. Sitakuwa. Mchungaji atumwelewe. Umwelewe mchungaji, nataka umwelewe nani? Hebu ungeukie mwanzo kwambia umwelewe mchungaji, utamwelewa nani? Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Ipo hivi wapendwa, katika utumishi Mungu ndiye anayejua namna ya kupanga safu ya utumishi. Mimi mwenyewe sikutaka kuwepo hapo. Sijua kwa nini haya maneno yanakuja hivi, maana soko ni faida ya kumtumikia Mungu. Mungu anapopanga safu ya namna ya watu wanaomtumikia, anapanga yeye. Hujanielewa? Nasema Mungu anapanga yeye mwenyewe. Hatujawahi kukaa hata siku moja na mke wangu kuomba sisi tuwepo magorofani. Hayo maombi hayapo na hayakuwepo. Lakini sijui ilivyokuwa. Sijui. Kwa neema ya Mungu, nasema tu kwa neema ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Maana wenye sifa walikuwa ni wengi. Lakini Mungu akatuchagua sisi ambao hatuna sifa kwa macho ya binadamu. Lakini mbingu zikasema hawa wana sifa. Na tukakubali tuko magorofani kwa jina la Yesu. Na kwa sababu Bwana amekuleta magorofani, yapo mambo yatatokea kwa jina la Yesu. Ukate ama usitake, Bwana asonga ametuweka hapa. Lazima mbingu zitikisike kwa jina la Yesu aliye hai. Lazima kazi ya Mungu iendelee kwa jina la Yesu aliye hai. Lazima kazi ya Bwana ionekane kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba Mungu sana, tunapoanza Januari tunataka tukimbie mchaka ambao haujawahi kuonekana. Hivi mnaelewa watu wa Mungu? Tumesema kwamba hili ni kanisa la nani jamani? Kimataifa. Na Mungu akubariki sana wakili Msomo. Msimama bwana, tumpigie makofi mengi. Wakili anafanya kazi nzuri sana. Marafiki zangu bwana wanakusifia sasa. Mchungaji, we follow you very well. Ya, sasa unajua niliogopa kukusifia sana kwa sababu sijakaribu. Lakini kazi yake ni njema, anafanya vizuri. Marafiki zangu wa Kenya, wa wapi, yaani mpaka Marekani anasema kwa kweli ni follow you very well, kwa sababu mtafsiri wangu pale wakili Msomi yeye nimetulia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wote tunaendelea kuombea Bwana kupaka mafuta mengi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu unyenyekevu unalinda Bwana. Ukinyenyekea Bwana anazidi kukuinua utukufu hadi utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka
nataka niwaambie watumishi wa Mungu, hata inapofika Januari, kwa neema ya Bwana, kuna mambo ambayo tunatamani kuyafanya kama kanisa. Tutaweka historia kwenye kanisa hili. Niliwaambia kwamba hivi tulizalaulika sana. Nimefika hapa, yani maneno ni mengi. Nikasema haya yataisha tu kwa jina la Yesu. Sasa niwaambieni taarifa iliyo njema. Juzi napigiwa simu na baba mwangalizi na viongozi wengine wa jimbo. Wanasema kuna mambo makubwa tutakuja kufanyia magorofani. Naona kuna fanania. Kumbe haya tunayofanya hapa yanaonekana jamani. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana, kuna mkutano siku wa jimbo na nini na watu tutafanyia hapo kwako. Nikamwambia andikeni na barua alafu msaini. Tutaitafakari. Sema amina. Au hivi tu hapa lazima tukutafakari. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa tunamwamini Mungu kwamba magorofani itapaa kama tai. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nataka tuzungumze kwa habari ya faida za kumtumikia Mungu. Utangulizi, utumishi ni kumtolea Mungu maisha yetu. Utumishi ni kumtolea Mungu muda wetu. Utumishi ni kumtolea Mungu nguvu zetu. Utumishi ni kutumia vipawa vyetu na mali zetu kwa ajili ya kutimiza mapenzi yake. Utumishi ni kumtolea Mungu maisha yetu, mkato, muda wetu, mkato, nguvu zetu, mkato, vipawa vyetu na mali zetu kwa ajili ya kutimiza mapenzi yake. Kwa ajili ya kutimiza mapenzi yake. Kumtumikia Mungu si kazi ya wachungaji. Kumtumikia Mungu sio kazi ya viongozi peke yake. Ndio maana hapa kanisani kazi ya kumtumikia Mungu sio kazi ya mchungaji peke yake. Kazi ya kumtumikia Mungu sio kazi ya baraza la wazee au mashemasi peke yake. Bali kumtumikia Mungu ni kwa kila muamini aliyeitwa kumtumikia Mungu kwa namna mbalimbali. Kumtumikia Mungu ni kwa kila aliyemwamini Yesu na kumpokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake kwa namna mbalimbali. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana sura ile ya 12 mstari wa 26. Yohana sura ya 12 mstari wa 26. Inasema mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwa. Hebu naomba nisomee hilo andiko. Naomba nisomee hilo andiko. Mwingine anasema Yohana 12:26. 12:26. Mtu akinitumikia na anifuate, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwa. Nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anazungumza kwa habari ya wale walioitwa wamtumikie. Anasema mtu akinitumikia na anifuate. Maana anayemtumikia Yesu lazima amfuate Yesu. Anasema nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwa. Kwa hiyo Yesu ametuthibitishia na ametuhakikishia ya kwamba kwa yoyote anayemtumikia Bwana, kwa yoyote anayemtumikia Mungu, anasema popote alipo nasi tutakuwepo. Maana Yesu alipo nasi tutakuwepo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa nataka tuangalie faida 5. Muda wetu unasogea. Faida 5 za kumtumikia Mungu. Faida 5 za kumtumikia Mungu. Taratibu sio kaangusha hiyo wewe. Moja. Utumishi humletea mtu utumishi, faida moja ya kwanza, utumishi humletea mtu thawabu kutoka kwa Mungu. Utumishi humletea mtu thawabu kutoka kwa Mungu. Mungu siku zote hasahau kazi tunayofanya kwa ajili yake. Mungu siku zote huwa hasahau kazi tunayofanya kwa ajili yake. Kwa maneno mengine, kuna thawabu kwa wale wanaomtumikia Mungu kwa uaminifu. Kuna thawabu kwa wale wanaomtumikia Mungu kwa uaminifu. Kitabu cha Wakorintho
Wa kwanza sura ya 15 mstari wa 58. Naweza kunisomea? Ndio nasema, yes. Ku wapi ewe mauti? Hapo. Sio hiyo. Wa kwanza 15:58. Mkijua ya kuwa taabu yenu. Basi ndugu zangu wapendwa, mwimarike msitikisike. Mwimarike msitikisike. Kazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote. Kwa kuwa mnajua kwamba taabu yenu sio bure. Mkijua ya kuwa taabu yenu si nini jamani? Si bure katika nani? Haujamalizia Biblia hapo mwisho. Si bure katika nani? Katika Bwana. Katika Bwana. Maana yake kuna kazi unaweza ukafanya zikawa bure. Kuna kazi unaweza ukapata mshahara sawa. Kuna kazi unaweza ukapata taji sawa. Lakini Biblia inasema hivi, utumishi wenu wa kumtumikia Mungu si bure katika Bwana. Sisi kama kanisa mnanielewa vizuri. Amen. Tabu yako, juhudi zako unazofanya kwa ajili ya Bwana. Kuna watu wanaamka kwa morning glory kila siku, wanaomba. Kuna watu wanakuja saa 9 wanaomba. Kuna watu wanakuja kwenye mazoezi ya kwaya wanafanya. Kuna watu wanakuja Jumapili wanamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, kusifu, kuabudu. Kuna watu wanamtumikia Mungu kwa njia ya media kama ndugu yangu John hapa. John ana degree ya masuala ya fedha, lakini Mungu amembariki kwenye vipawa vya kamera. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Tunaonekana kule duniani, lakini yupo mtu ambaye anafanya hiyo kazi. Amen. Maana yake utumishi si bure katika Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Haya, kuna wengine wanafagia. Hebu simama wewe ambaye unafagia hapa kanisani. Simama. Hebu ukijaga unafagia. Najua pasifika mmoja wapo. Ni wapi? Umepata dharura. Oho. Haya, wewe unayefagia hapa simama. Wewe ndio kichoo. Utaka shangaa kitu usisimame. Simame. Kwa hiyo wanavyofagia, wanavyodeki kichoo, wanavyofuta. Kuna watu wengine sema mimi ninareje mafua. Baba mchungaji. Nikipitaga karibu na choo na kwa namna ambavyo watu magorofani waliobarikiwa, yaani nashinda hata kusafisha vyoo. Sawa. Lakini unaweza kuisahau hiyo kazi. Lakini katika Bwana, maandiko nasema watu hao, taabu yao, kazi yao, juhudi zao si bure katika Bwana. Maana yake ipo thawabu ambayo Bwana ameiandaa kwa ajili yao. Sasa ni watu wachache ambao wanaweza wakajua ya kwamba utumishi na mtumikia Mungu si bure katika Bwana. Yapo marupurupu, upo mshahara, ipo thawabu, ipo taji Bwana ameiandaa kwa ajili yenu. Ndio maana Paulo anawatia moyo kanisa la Wakorintho. Anasema jamani, endeleeni kufanya kazi katika Bwana, maana utumishi wenu si bure katika Bwana. Maombi yenu si bure katika Bwana. Mnavyoimba, mnavyomtumikia Bwana kwa fedha, kwa mali, kwa zaka, si bure katika Bwana. Hasa ukijua namna hiyo, manake lazima uchochee huduma ambayo Bwana amekupa. Lazima uchochee karama ambayo Bwana amekupa. Na ukichochea, nataka nitumie maisha ya duniani tunapita, lakini yako maisha ambayo tunayaendea ya umilele, ambayo haya maandiko yanasema ila mtu atalipwa sawa sawa na vile alivyotenda. Bwana kama amekuita wewe, kazi yako ni kusafisha. Safisha kwa bidii, kwa viwango ambavyo hata malaika wa Bwana akipita anatoa maksi. Jamani, wapo malaika ambao kazi yao ni kuandika faili lako kila siku unapokuja ibadani, kila siku unapomtumikia Bwana. Wapo malaika wanaoripoti mbinguni, wanaosema mtumishi wako amefanya kwa uaminifu. Amina. Lakini kuna watu wengine wanafanya kwa ulegelege. Wanafanya kulegelege ibadani kwa marati. Yaani mpaka apigiwe simu, unakuja leo au uji?
Kama mchungaji ninapojiangalia leo sidhani kama nitakuja. Sidhani kama nitakuja kama mchungaji. Okay. Sawa. Wewe bwana hujahudhuria ibadani na hatujakuona kwenye kwaya. Bwana nilikuwa najisikia vibaya baba mchungaji. Unafanya ni kama vipi? Yaani unamfanyia Mungu ni kama babu yako. Mwambie mwenzako Mungu sio babu yako wewe. Hivi mnajua kwamba Mungu anatisha wapendwa? Do you know that? Hivi mnajua kwamba Mungu anatisha sana? Hivi mnajua kwamba Mungu ni mkali kuliko unavyosikia? Mimi nawaambia hivi siku tutaposimama mbele za Mungu, kila mmoja ataanza kutoa hesabu ya maisha yake. Nataka nikwambie, tutakumbuka utumishi wa magorofani. Tutaukumbuka. Utasema ni bora ningerudi duniani, ningekuwa kanisani, ninamtumikia Mungu, ningekuwa kanisani, ningekuwa kwanza kusafisha miti, ningekuwa kanisani, ningekuwa nafanya moja mbili tatu, ningekuwa kanisani, ningekuwa nashuhudia, ningekuwa kanisani, ningekuwa nafanya. Muda utakuwa umeisha. Umesimama mbele za Mungu. Na hakuna anayesimama mbele za Mungu ambaye anaweza kadanganya. Maandiko yanasema kila kitu kitakuwa ni keupe. Faili lako linashuka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kila mmoja faili lake litaonekana. Kama fundi mitambo, mafaili yenu yataonekana. Kwa waimbaji, mafaili yataonekana. Kwa wachungaji, mafaili yataonekana. Kwa hiyo kila mmoja atatoa hesabu ya maisha yake. Hili neno wapendwa, huwa linatisha. Fikiria kwamba unasimama mbele za Mungu, unatoa hesabu ya maisha yako. Umetumika kwa namna gani hapa duniani? Hili nisingizo unapomwambia mchungaji leo najisikia vibaya, mchungaji leo nasikia tumbo langu limerukaruka, mchungaji leo natema mate mengi, mchungaji leo nasikia mgongo mbaya, mchungaji. Sikiliza, ipo siku utatoa hesabu yako ya maisha yako mwenyewe. Na wachungaji huwa tunatoa hesabu ya maisha ya washirika tu. Mchungaji pina mahali na tasimama mbele ya Mungu. Unamjua mtu fulani na wewe unamjua. Ndipo hesabu ya maisha yake. Bwana Yesu alikuwa mtoro. Namba 1. Namba 2 alikuwa ni mwizi wa zaka. Namba 3 alichukua paka na mke wa mtu. Akakimbia kanisani. Tutatoa hesabu. Maana mafaili si tunayo. Mwambie mwenzako. Sasa ngine mtu anamdanganya kama mchungaji. Sawa. Lakini yupo Mungu ambaye hadanganyiki. Hawezi kumdanganya Mungu aliyekuumba. Utarukaruka wewe, lakini mwisho wa siku kuna adhabu na hukumu ya Mungu ambayo ipo kwa watu ambao hawakutenda sawa sawa na vile Mungu alivyokusudia. Tikisa mzako tena, mwambie kuwa mwaminifu katika kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utumishi namba 1 nimesema humletea mtu thawabu kutoka kwa Mungu. Hakuna thawabu ambayo mtu anaipata kwenye maisha yake bila kumtumikia Mungu. Kitabu cha Waebrania ile sura ya 6 mstari wa 10. Biblia inasema Mungu sio dhalimu hata aisahau kazi uliyoifanya kwa uaminifu. Hebu nisome hiyo. Waebrania sura ya 6 mstari wa 10. Neno linasema, yes, maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile mlilodhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmehudumia watakatifu na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia. Maana yake Mungu sio dhalimu hata asahau kazi na utumishi wako. Mwanadamu anaweza kasahau, mchungaji anaweza kasahau, askofu anaweza kasahau, lakini Mungu, Biblia imesema sio dhalimu.
Manake Mungu hawezi kusahau kwa kazi yako yoyote unaifanya kwa uaminifu. Biblia ilitupa picha kati ya tajiri na Lazaro. Si ndio jamaa? Nakumbuka hiyo story. Tajiri na nani? Na Lazaro. Tajiri aliishi maisha ya anasa. Aliishi maisha ya anasa, lakini akamsahau Mungu. Akasahau kutengeneza maisha yake duniani. Lakini maandiko yanasema yule maskini, pamoja na kwamba aliishi kifukara, lakini alikumbuka Mungu wake. Maandiko yanasema walipoondoka katika ulimwengu, tajiri akajikuta kwenye moto wa jehanamu ya moto, na yule maskini akajikuta yuko kwenye kifua cha baba Abraham. Nilipokuwa nasoma hii story nikasema Mungu atusaidie sana. Ukiwa maskini nao ni shida. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu fikiria. Tajiri yuko kwenye moto na anaungua. Anamwangalia yule Lazaro ambaye ni maskini, yuko kwenye kifua cha baba Abraham. Sasa tajiri anaanza kumwagiza, anamwambia baba Abraham, naomba umtume huyo nani? Umtume nani? Lazaro afanyaje? Yaani jamaa anajua ule umwili uliokuwa unaendelea duniani unaendelea mpaka kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini nataka niseme nini? Ni kwamba katika maisha haya tunayoyafanya, rekodi za Mungu zipo. Usije ukajidanganya unaamka asubuhi unamtumikia Mungu. Usije ukajidanganya kwamba Mungu hakumbuki. Sikiliza, Mungu anakumbuka. Wakati mwingine unaweza kusema hata maombi yangu Mungu hajibu. Sikiliza, wakati mwingine Mungu akiyapima maombi yako, anaona haya maombi akiyajibu utamwacha wewe, lakini ile taji ya uzima wa milele bado ipo kwa ajili yako. Mungu hawezi kusahau. Ndio na utumishi wako si bure mbele za Bwana. Sasa tunaona kipengele cha kwanza, faida mojawapo ya kumtumikia Mungu. Faida mojawapo ya kumtumikia Mungu. Faida mojawapo, utumishi huu unaleta thawabu. Unaleta thawabu. Na mimi ni maombi yangu, Bwana akaachilie thawabu kwenye maisha yako. Bwana akaachilie baraka kwenye maisha yako. Bwana akaachilie neema kwenye maisha yako. Bwana akaachilia vifungo vilivyofungwa vikafunguke kwa ajili yako, kwa jina la Yesu. Jambo la pili. Moja ya faida ya kumtumikia Mungu, utumishi hutuweka karibu na Mungu. Utumishi hutuweka karibu na Mungu. Tunapomtumikia Mungu kwa moyo wa kweli, tunajenga uhusiano wa karibu zaidi na yeye. Tunapomtumikia Mungu kwa moyo wa kweli, tunajenga uhusiano wa karibu zaidi na yeye. Utumishi unatufanya tumtafute Mungu, tusikilize sauti yake na kutembea katika mapenzi yake. Kitabu cha Yohana sura ile ya 12 mstari wa 26. Baba nisomee. Anasema 12:26. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Baba atamheshimu. Nilikuwa naipenda hiyo ya mwisho. Anasema mtu yoyote akinitumikia na anifuate, anasema popote niliko naye atakuwepo. Tena anasema mtu huyu Baba atamheshimu. Nimesema pointi ya pili hii. Mtu anayemtumikia Mungu, Mungu huweka karibu na yeye. Au mtu huyu utumishi hutuweka karibu na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Basi unapokuwa karibu na
maana uwepo wa Bwana utakuwa pamoja na wewe. Ndio maana Musa akasema ya kwamba kama uso wako usipokwenda nasi, hatuko tayari kuondoka mahali. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini? Kwa sababu alijua na kutambua faida ya kutembea na Mungu, faida ya kuwa karibu na Mungu. Watu wa magorofani, kwa jina la Yesu, tunapomtumikia Bwana kwenye maisha yetu, Mungu anatuleta tunakuwa karibu naye. Na sikiliza, ukiwa karibu na Mungu, hata magonjwa hayana nafasi kwako. Ukiwa karibu na Mungu, hata magonjwa hayana nafasi kwako. Ukiwa karibu na Mungu, hata majini hayapo karibu na maisha yako, kwa jina la Yesu. Kuna watu wengi wanalogwa na wanalogeka kwa sababu hawapo karibu na Mungu. Kwa mfano, Rais Samia akiwa karibu na wewe, tunatolea mfano tu wa kawaida, si ndio jamani? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Suluhu Hassan Samia awe karibu na wewe, watu wanakuona kwenye picha, kwenye msafara, kwenye ile VIP yake uko naye. Hebu niambie, kuna mtu gani yoyote atakayekugusa hapa Tanzania? Yupo? Hayupo. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa karibu na rais, kuna nguvu ya uwepo wa kuwa na rais. Kumbuka wakati tuko kwenye mkutano kule Dodoma, Magio Magufuli anakuja, ilikuwa ni 2020. Yaani pamoja na kwamba tulikuwa ni watu wa maombi, tulisogezwa huko. Utaratibu ulibadilika. Yaani walikagua kwamba Biblia tumesema sema hatuziamini. Yaani sababu Bwana Yesu asifiwe. Kila eneo walitaka waheshimiwe. Kwa nini? Kwa sababu mkuu wa nchi anakuja. Bwana asifiwe. Pale ngeti na chuo watu walisogezwa. Toe mafuta, toka kabisa. Tokeni. Watu walienda kukaa mbali. Kwa nini? Kwa sababu mkuu wa nchi anakuja. Ulinzi wake ni wa kutosha. Uwepo wako unamaanisha kitu. Sasa wewe ni rais tu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sawa jamani? Tunamzungumzia Mungu aliye juu, ambaye akiwa pamoja na wewe, uwepo wake ukiwa pamoja na wewe, hakuna chochote kitachokugusa. Nasema hayupo anayekugusa. Waganga watajaribu watakushindwa, wachawi watajaribu watakushindwa, mitego yoyote watataka kukuua, lakini watashindwa kwa sababu uwepo wa Bwana utakuwa karibu na wewe. Ukitaka kufanikiwa, hakikisha unamtumikia Mungu ili Mungu awe karibu na maisha yako. Katika kitu ambacho nakipenda ni kuwa karibu na Mungu. Ni kama mlibarikiwa. Unajua mtu ambaye yuko karibu na Mungu, hata maombi yake yanakuwa ni mepesi. Akiomba Mungu anasikia. Lakini kuna wengine hata waombe vipi, kwa sababu Mungu alipo na wao ni mbali. Sio kwamba Mungu asikii, lakini kuna kitu ambacho kinawatenganisha, kuwepo na distance katikati yao. Na kuombea kwa jina la Yesu. Nasema na kuombea kwa jina la Yesu. Utakapomtumikia Mungu, uwepo wa Bwana ukatembea na wewe kwa jina la Yesu. Bwana ukatembea na wewe kwa jina la Yesu. Ulinzi wa Bwana ukatembea na wewe kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana ukatembea na wewe kwa jina la Yesu. Na uwepo wa Mungu ukiwa na wewe, hata uingie ofisini watakuogopa. Ukiwa kanisani watakuogopa. Ukiwa kwenye familia watakuogopa. Yaani ukiwa kwa walozi na wachawi na washirikina watakuogopa, kwa sababu uwepo wa Bwana uko pamoja na wewe. Hautembei peke yako, bali unatembea na uwepo wa Bwana. Simaki za leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, faida za kumtumikia Mungu. Utumishi, kutumia na kukuza vipawa ambavyo Mungu ametupa. Faida moja wapo, Mungu tunapomtumikia
huwa anakuza vipawa tulivyo navyo, huwa anavinua vipawa tulivyo navyo. Kila mtu amepewa kipawa au uwezo wa kumtumikia Mungu na kusaidia wengine. Kitabu cha Petro sura ya kwanza, Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10 nasema, ndio kila mmoja kwa kadri alivyopokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Kwa hiyo kipawa hakikutolewa kwa ajili yetu. Mungu ametupa vipawa ili viwe baraka kwa watu wengine na kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo ndani ya kanisa. Kwa hiyo unapomtumikia Mungu, Mungu anainua na kukuza vipawa vyako. Mungu anakuza karama ambazo ziko ndani yako kwa ajili ya kuwahudumia na wengine. Ndio maana mchungaji hapa mara nyingi anawachia watu wengi wanahubiri, si ndio jamaa? Anawachia watu wanafundisha Jumatano, Ijumaa. Mpaka nikafuata na watu fulani akasema, mchungaji, tunataka uwe unahubiri mwenyewe. Nimwambia haitatokea. Kwa sababu kazi ya mchungaji ni kuhakikisha unaibua vipawa na karama mbalimbali ndani ya kanisa. Mchungaji leo huko kesho huko. Sio kama huyu mzee wa nani? Huyu nani? Mzee wa nani? Mzee wa upako. Aitwa na Chief Mwantende. Huyo. Kama kuanzisha kanisa lake hajawahi kumwachia mtu yote ahubiri mpaka leo. Sasa ni hatari. Lazima ukuze vipawa na karama. Ndio maana tunawachagua wengine wanakuwa mashemasi, tunawachagua wengine wanakuwa wazee wa kanisa, tunawachagua watu wa kazi mbalimbali. Kwa nini? Kwa lengo la kuchochea na kuibua karama na utumishi wa mbele za Mungu. Kwa hiyo utumishi na utumikia Mungu, ukuza vipawa ambavyo Mungu ametupa. Na mimi naomba kwa jina la Yesu, vipawa na karama ambazo Bwana ameviweka ndani yako kwa mwaka huu vikakue kwa jina la Yesu. Vikaongezeka kwa jina la Yesu. Vikapae kwa jina la Yesu. Ndio, na inawezekana kwa jina la Yesu. Mimi naamini kuna walimu wazuri wapo hapa. Kuna wainjilisti wazuri. Wakina Mpagama, wainjilisti wazuri. Sema sasa na wenyewe kama wajitambua. Lakini wainjilisti wazuri. Ndio, kuna watumishi wazuri. Wengi wakitumika sawasawa na kusudi la Bwana. Nataka nikwambie, lazima dunia itikisike kwa jina la Yesu. Amina. Nataka mikutano iendelee. Na Mungu akubariki. Alienda kule Dodoma, nilifuatilia. Niliambiwa moto uliwaka. Mhubiri kule maeneo ya Kongo mpaka Mpwapwa. Watu wakaokoka. Na nataka hiyo. Kifika kwa magorofani, washa moto mpaka uwakike. Inawezekana kwa jina la Yesu. Nasema inawezekana kwa jina la Yesu. Kuna wengine Bwana amewaita ni watu wa maombi. Nilikuwa naongea na mama Gitano, nikasema mama Gitano, Mungu amekuita kwenye huduma ya maombi. Kama kaa kwenye eneo lako, lazima kitokee kitu. Unajua ukikaa kwenye nafasi yako vizuri kwa uaminifu, lazima Mungu afanye kitu. Si kama unanielewa. Siku moja kuna jamaa mmoja alikuwa mwinjilisti, anajitoa tu kama anavyofanya Mpagama. Mpagama huko. Na ubiri tumtana. Siku moja jamaa mmoja akamsikiliza yule kijana. Yuko mwangalia kwa, anamwangalia. Yule bwana ni tajiri na hela. Lakini kijana alipokuwa na ubiri neno la Mungu kwa mzigo, ni kama watu wanamzomea. Akakwambia nini? Ubiri, akakwambia nini? Mvua ikaanza kunyesha. Yule kijana hakuacha. Aliendelea kuhubiri, Yesu anaokoa, Yesu anawapenda. Hata kama mvua inanyesha, lakini wokovu wa Bwana umewatembelea Kariakoo. Watu wote wasema amina. Anahubiri. Yule bwana mwangalia sema, huyu kijana, huyu ndo anamtumikia Mungu. Mpaka mvua yote imenyesha, watu wamekimbia, vyombo vyake vimelowana, lakini anaendelea kumhubiri Yesu. Unajua, alipomaliza nguo zake zote zimeteketeka. Zote zimeteketeka. Maiki zake zote zimenyeshewa na mvua. Maspika, alikuwa na spika kama ile ya kwetu, yote imelowana, imenyeshewa na mvua. Yule bwana akamwita. Naitwa nani bwana? Sababu naitwa mtumishi fulani. Wekea wapi? Napokea selfie. Okay.
Nimeanzisha huduma Simandoni, nimeanzisha huduma na kujenga Kariakoo. Kila siku namtumikia Mungu hapa na ubiri, jioni narudi nyumbani. Baada nitakuja kukutembelea kesho. Nipe mawasiliano yako. Natoa mawasiliano. Yule tajiri akafika mpaka pale. Akakuta kibanda tu cha manyasi yule bwana amekijenga. Akasema kuanzia sasa hivi nitajenga kanisa kubwa hapa Sanao kwa jina la Yesu. Yule bwana akajenga kwa fedha zake kanisa kubwa. Watu wanashangaa. Huyu mchungaji alikuwa Freemason. Hivi kwa nini wachungaji wakifanikiwa mnatoa ni Freemason? Hamsemani kwamba Bwana amemuinua mtumishi wa Bwana. Kwa mfano hapa mimi nachechemea na gari yangu ndogo ndogo hii. Hivyo hivyo tunabadana kama huko ndani. Lakini siku Bwana ametuinua tunaviacha sasa simu ule. Mkono hapa cha mkono ni majira ya Bwana amefika na tunamtukuza Bwana kwa jina la Yesu. Maana kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Anasema fedha, mali na dhahabu ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Mtumishi wa Mungu akabarikiwa kujenga kanisa kubwa. Akapewa usafiri. Anunuliwa vyombo na kazi za Mungu ikasonga mbele. Wale Bwana akasema kwa shida yoyote niambie. Sasa tatizo la upole ukishaambiaga hivyo. Alitumia fursa nzuri. Kwa nini? Kwa sababu alianza kumtumikia Mungu. Mungu naye akamuinua kwa jina la Yesu. Jambo la 4, katika moja ya faida za utumishi huleta baraka katika maisha yetu. Utumishi huleta baraka kwenye maisha yetu. Kitabu cha Kutoka sura ile 23 mstari 25. Kutoka 23:25 anasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Maana yake hapa inazungumzwa habari ya baraka. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako. Maana yake Mungu ukimtumikia lazima akubariki. Hamjaelewa? Kuna mtu mmoja hajaelewa. Lazima ukimtumikia Mungu lazima akubariki. Anasema hivi, sikiliza kitabu kile cha Kutoka. Anasema hivi 23:25. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako. Maana yake Mungu anajifafanua kwamba ni Mungu anayebariki maisha ya watu wake wanaomtumikia Mungu. Ndio maana utumishi wako sio bure. Hakuna yoyote anayejitoa akamtumikia Bwana alafu akabaki maskini. Hayupo. Kuna siku moja hapa nimezitoa hela, kuna hela fulani zilitoka mpaka shingo imeniuma. Daisy, nimekaa jioni. Mchungaji, Bwana asifiwe. Amina. Nilikwenda kusalimia baba. Bwana ametenda kwa maombi ambayo Mungu mtumishi wa Bwana aliniombea. Sawa. Nataka nitume sadaka yangu ya shukrani. Sasa hivi nitume kwa katibu au nitume kwako? Nikamwambia wewe tuma hapa baraka kwa jina la Yesu. Sadaka ya shukrani iende kwa nini? Hiyo ni sadaka ndogo, ilikuwa ni sadaka kubwa. Milioni 2 naingia. Nikaangalia laki 2 au milioni 2. Nikaanza kuhesabu sifuri ya kwanza, sifuri ya pili, sifuri ya tatu, ya tano, ya sita na hivi. Kumtumikia Bwana kuna faida. Usifikiri kwamba tunapoteza muda. Kuna wengine wanaona unapoteza muda. It's okay. Wanakuona unapoteza muda hapo. It's okay. Lakini kuna majira ya Bwana yatafika, lazima ubarikiwe kwa jina la Yesu. Jasho lako linaotoa, maombi yako unayotoa, muda wako unaotoa, lazima ubarikiwe kwa jina la Yesu. Mungu wetu lazima akubariki. Na amesema atabariki chakula chako. Mtu aliyebarikiwa hata mengi yanabadilika. Hebu mwambie mzazi, ukibarikiwa hata mengi yanabadilika. Huwezi kuniambia umebarikiwa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa ni mwendo wa dagaa.
Mtu aliyebarikiwa anabadilisha ni nini ninachotaka kula. Nikameta alikuwa anasemaga na kula ninachotaka, sili ninachokipata. Unaelewa hiyo sentensi? Hebu mgeukie mwenzako, mimi inawezekana. Mgeukie mwenzako, mimi inawezekana. Unafungua friji baba, unajiambia mwenyewe, leo nakula matikiti, nakula nini? Leo kitimoto. Kitimoto na kila vizuri. Hakuna shida kwa sababu Mungu amefanyaje? Amekubariki. Mwambie mwenzako, kubarikiwa ni lazima kwa jina la Yesu. Na mimi naombea watu wa ghorofa, Bwana wabariki kwa jina la Yesu. Bwana wainue kwa jina la Yesu. Nyumba yako ibarikiwe kwa jina la Yesu. Mungu ibarikiwe kwa jina la Yesu. Ndoa yako ibarikiwe kwa jina la Yesu. Masomo yako ibarikiwe kwa jina la Yesu. Utumishi wako ibarikiwe kwa jina la Yesu. Nataka unapofanya kwa ajili ya Bwana, Bwana siwaache hivi, kabarikiwe kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Kubarikiwa ni lazima na inawezekana kwa jina la Yesu. Mungu amekupa siri ya kwamba tunapomtumikia hatumtumikii tu, lakini kutumika kuna faida. Lakini anasema hivi, utumike kwa uaminifu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anaahidi baraka kwa wale wanaomtumikia kwa uaminifu. Ndio maana wakati mwingine unapotumika alafu uone baraka za Bwana, hebu anza kujihoji. Ni kweli ninatumika kwa uaminifu? Unaweza kugundua kwamba ni kweli unamtumikia Mungu magorofani, lakini hautumiki kwa uaminifu. Kuna bwana mmoja alinifuata, akaniambia, mchungaji, mbona mnatoa zaka alafu sibarikiwi? Nikamwambia, unatoa zaka ya kiasi gani? Akaniambia, nikagundua alikuwa hatoi zaka kwa ukamilifu. Kama unanielewa, anatoa zaka lakini sio zaka kamili. Biblia inasema leteni zaka amini. Sasa unaweza ukatoa zaka lakini sio kamili. Kama hujatoa zaka kamili, maana yake utabarikiwa au hutabarikiwa? Hutabarikiwa, si ndio? Nikaambia mwanangu, hapa hawezi kubarikiwa, maana Biblia ikisema mchungaji hawezi kupinga. Mwambie, ukitaka kubarikiwa anza hapa. Mchungaji mwambie, ndio hivyo. Toa kwa uaminifu. Ndio nikwambia, Yesu Mungu anafundisha kwa 20%. Toa kwa 20%. Sema, mchungaji nitajitahidi. Mwambie pambana. Akaanza kupambana. Mbona mwezi umebadilika? Na mimi nikamwambia, Mungu usije ukaniaibisha. Maana nimemwambia kwamba Mungu hujawahi kumwacha mtu ambaye anatoa kwa uaminifu. Na kila akitoa, alipotoa ushahidi akatuma na message, mchungaji, nimetoa zaka yangu baba, endelea kuniombea. Nikasema, Mungu nikumbuke. Mungu amenikumbuka kwenye yale maombi niliyomwambia. Nikasema, haya ndio tuko tunayataka. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo Mungu amembariki. Na kumbariki kwako kumbe zile baraka za baba Ibrahim. Sitazikiwa. Baraka za baba Ibrahim, hamsijui. Zimeshuka. Na nikwambia sio hivi. Bwana anaendelea kufanya na kufanya. Amina. Yusa ameenda kucheka akakuta mapacha. Hivi mchungaji, ni kweli? Nikamwambia, sio mimi, wewe. Daktari wako alisema. Amesema ni watoto wawili na ukalima kutumboni. Nikamwambia ndio. Huyu ndiye Bwana wa majeshi tunayemwamini hapa magorofani. Na nikwambie hivi, unapomtumikia Mungu kwa uaminifu, Mungu hawezi kukuacha. Amenielewa neema peke yake. Nasema Mungu hawezi kukuacha. Shida ni kwamba unajionea huruma. Shida ni kwamba unajitazama hali yako hiyo nayo. Ndio maana tukiambia kwa habari ya utoaji, mimi sitaishi. Utaishi. Anza na Bwana. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, yote na mengine yote mzidishiwe. Mungu anataka tumtumikie kwa uaminifu na yeye atubariki kwa jina.
Nataka ya tano. Aya, simama kwa Biblia. Sijamaliza. Mmenogewa na somo leo. La mwisho. Ukiwa umesimama sasa. Utumishi hutusaidia kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yetu. Kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 10. Waefeso sura ya 2 mstari wa 10 anasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Maana tu kazi yake, yaani wewe uliokoka ni kazi ya Bwana. Anasema tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tutende mema. Mungu anataka katika utumishi wako uweze kumtumikia Mungu ili kutimiza kusudi ambalo Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 36. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 36. Nenda haraka sana. Daudi alimtumikia kusudi la Mungu katika kizazi chake. Maana yake Mungu katika utumishi ambao ametuitia anataka tutumike kwa uaminifu. Na ukitumika kwa uaminifu, unaona Daudi alibarikiwa kwa jina la Yesu. Daudi aliinuliwa kwa jina la Yesu. Daudi akawa mfalme kwa jina la Yesu. Mungu hakumwacha Daudi hata unyayo wake uweze kusogezwa katika utumishi wa maisha yake. Kwa nini? Alimtumikia Mungu kwa uaminifu. Nataka niseme ni wakati mwingine unaweza ukakaa kanisani kaniuliza kwa nini mimi sibarikiwi, mimi siinuliwi. Lakini nataka nikwambie, chunguza aina ya maisha unayoishi. Unamtumikia Mungu kwa uaminifu? Matendo 13 mstari wa 36. Je, unamtumikia Mungu kwa uaminifu? Kumtumikia Mungu ni heshima na sio mzigo. Kumtumikia Mungu ni heshima na sio mzigo. Tunapomtumikia Mungu kwa uaminifu, tunapata nafasi ya kumtukuza Mungu, ya kuwasaidia watu na kutumia vipawa vyetu ili kutimiza kusudi ambalo Mungu amekusudia kwenye maisha yetu na kutupa thawabu kutoka kwake yeye aliyetuita. Kwa hiyo nataka nikusihi ya kwamba tumika kwa uaminifu ili Mungu akukumbuke kwenye maisha yako. Moja ya kitu ambacho unapaswa kuelewa ya kwamba maisha yetu tuliyo nayo duniani ni mafupi. Always I used to say this, kwamba maisha yetu ya hapa duniani ni mafupi. Hebu mweleze mwenzako, mwambie maisha yetu ya hapa duniani ni mafupi. Kitakachopimwa katika maisha yetu ni namna tutakavyojitoa katika kumtumikia Mungu. Kwa hiyo mbingu zimekuweka hapa kwa muda mfupi. Huo na maisha 100, miaka 200, miaka 300, 400, bado andiko limebaki pale kwenye kitabu cha Ayubu 14:14 ya kwamba siku za mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke sio nini, nazo zimejaa tabu, shida na mambo mengi magumu. Lakini ukiwa na hekima katika muda huo mfupi ambao Mungu amekupa, ukamtumikia Mungu kwa uaminifu, I'm telling you, hata unapoondoka kwenye ulimwengu huu hautapotea. Kwa nini? Yesu ameahidi, yoyote aliyenifuata mimi na kunitumikia, popote nilipo atakuwepo. Kwa hiyo popote alipo Yesu utakuwepo. Popote alipo Mungu utakuwepo. Maisha yako hayatapotea. Utumishi wako mbele za Bwana hautapotea. Sadaka zako na zaka zako hazitapotea, kwa sababu umeamua kumtumikia. Na Biblia inasema Mungu sio dhalimu hata hasahau
kazi unayoifanya kwa uaminifu, utumishi wowote unaofanya kwa uaminifu hapa kanisani, unapofanya kwa uaminifu, Mungu sio dhalimu, hata asahau utumishi wako. Na kutia moyo mpendwa, usikatishwe tamaa na watu wa aina yoyote kwa ajili ya kazi ya Mungu ambayo Mungu amekuamini. Iwe ni mzee wa kanisa, iwe ni shemasi, iwe ni mchungaji, iwe ni mshirika wa mahali, iwe ni kiongozi wa idara, eneo lolote ambalo Mungu amekuita, hebu tumika kwa uaminifu, hebu tumika kwa kujitoa, hebu tumika sio kwa kujionyesha kwa mchungaji, lakini tumika na uwe proud na mbingu zinapokutazama. Sijua yuko mtu ambaye tunajivunia kutumika, tunajivunia utumishi wake, tunajivunia anapokuwa magorofani. Unapofika kwenye kiwango hicho, nataka nikwambie, Mungu hatakuacha. Amen. Mungu hatakuacha. Hebu nyosha mkono wako. Nyosha mkono.